Mimi naitwa Askofu Benson Bagonza wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Ni mtakumbuka wiki hii mwaka mmoja uliopita taifa letu lilipata msiba mkubwa wa kufiwa na kuondokewa na rais wetu wa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli, na kutokana na kifo hicho Mheshimiwa Rais Samia, ambaye wakati ule alikuwa makamu wa rais, aliapishwa tarehe 19 mwezi Machi kuchukua madaraka ya kuliongoza taifa letu. Sasa ni mwaka mmoja, na mimi binafsi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuliongoza taifa letu kupita katika kipindi cha maombolezo ya msiba kwa mwaka mmoja. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni jaribu kubwa sana kwa taifa letu, lakini hata sasa Bwana ametusaidia. Taifa letu liko salama na mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wakati ule kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutimiza mwaka mmoja akiwa ofisini. Sasa kuhusiana na tathmini ya kazi yake, mimi nafikiri kwa muktadha wa mazingira yaliyomuingiza kazini, ninaweza kusema amefanikiwa katika mambo kadha wa kadha. Mazingira yaliyomuingiza ofisini yalikuwa ni magumu kidogo. Ilikuwa wakati wa msiba, kujiandaa kuwa rais ni kitu kimeingia, kwa hiyo anaingia katika viatu vya mtu mwingine, na wanadamu tuna tabia ya kupenda kulinganisha. Kwa hiyo anaingia Samia Suluhu Hassan, sisi tunataka kumuona John Pombe Joseph Magufuli. Huyu ni Samia, yule alikuwa Magufuli. Kwa hiyo na sisi kama wananchi, kwa tunajikuta tukiwa katika harakati za mashaka yenye matumaini, matumaini yenye mashaka, hataweza, lakini kwamba mwaka sasa umepita na ameweza, mimi naona hilo ni fanikio kubwa sana. Mheshimiwa Rais yuko ofisini, anaendelea na kazi yake. Na fanikio moja kubwa na la pekee ninaloliona, amefanikiwa kubalance kati ya uhusika wake katika jamii. Tunamwona anatoka na kutana na watu na makundi mbalimbali, lakini wakati huo ule na kazi nyingine ya miradi ya maendeleo inaendelea. Hili ni fanikio moja kubwa sana. Kwa hiyo nikiulizwa fanikio moja kubwa sana la Samia Suluhu Hassan ni kwamba amemaliza mwaka nchi ikiwa tulivu na wananchi wana furaha. Naona hata nyinyi nyuso zenu zina furaha. Nilizoea kukutana nanyi katika kipindi kile, mlikuwa mnakuja kwenye press conference hapa mkiwa mmenunanuna na mashaka, wengine mlikuwa mnakuja kupitia njia za mkato, hata mpitii barabarani wasiwaone mnakuja hapa. Kwa hiyo hilo nalo ni fanikio kubwa, kwamba watu sasa mna furaha, mna mashaka, mnatoa maoni yenu bila kuwa na mashaka. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio. Thamani ya taifa lorote ni uhuru wa wananchi wake. Uhuru wa wananchi wake. Kwa hiyo ndio maana hata katika sara yetu ya taifa, wimbo wa taifa, tuna mstari unaosema dumisha uhuru na umoja. Kwa hiyo uhuru wa wananchi ni muhimu sana, na katika kipindi cha mwaka mmoja naona wananchi wetu wanazidi kuwa huru kutoa maoni yao, kuunganika, kukusanyika na wenzao na bila hofu ya kuogopa kwamba atakuja mtu atapiga, kama alivyosema baba wa taifa, kwamba watu wanakuwa na mashaka, wanaogopa, wanafikiri wakati wote mtu atakuja na bisha hodi, anakufumua humo ndani, unapotea. Tulizoea kusikia matangazo ya fulani amepotea, watu wanaanza kupiga kelele kwenye mitandao, achiwe. Sasa hayo kidogo yamepungua. Kwa hiyo ni fanikio moja kubwa sana. Lakini fanikio la pili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba amefungua milango ya taifa letu kuwasiliana na mataifa ya nje na kushirikiana na
mtakumbuka chini ya serikali iliyopita tulijikuta tukisimamisha masuala. Kwa mfano, tulikuwa taifa letu lilikuwa katika mpango wa kitu kinaitwa e-government. E-government ni electronic government, yani serikali ya mtandao wa kuwasiliana na wengine. Nadhani ule mtandao ulifungwa. Tulikuwa tukishirikiana kama wanachama katika mahakama ya haki za binadamu, mahakama ya Afrika. Nadhani mara tushitakiwe kule, ikawa ni kukimbizana kila mahali. Kwa hiyo sasa kuko shwari mahusiano yetu na nchi za nje. Ninaweza kuona kwamba kidogo tuko shwari, na nalo ni fanikio moja wapo kwamba sasa tunaweza tukakaa meza moja kuzungumza na wadau wa maendeleo wa kimataifa. Hili pia ni mafanikio, ni fanikio moja kubwa. Humu ndani shughuli za uchumi zinazidi kushamiri, zinafanyika, hata kama sasa kidogo kuna tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta ambayo inafanya kila kitu kipande, na gharama za maisha, mfumuko wa bei unapanda sana. Kwa hiyo malalamiko ya watu yako juu. Yako haya matozo, mimi sikuwahi kuunga mkono matozo. Haya matozo sikuwahi kuyaunga mkono, hata sasa siyaungi mkono, na yanaongeza makali, yanapunguza watu wa chini kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi. Ukipita huko, vile vibanda vilivyokuwa vikifanya vijana wajiajiri na kufanya shughuli zao sasa havipo tena kwa sababu ya tozo hizi. Lakini kiujumla shughuli za kiuchumi sasa zinaenda bila mitulinga kama ilivyokuwa. Zinaenda bila mitulinga, majadiliano yanakuwepo, na hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo yako mafanikio, na naweza kusema kwa ujumla mama amefanikiwa kwa upande wa uchumi, amefanikiwa kwa upande wa jamii. Bado kuna tatizo kidogo kwenye political management, utawala wa kisiasa. Amerithi nchi inayoongozwa na mfumo wa chama kimoja bungeni, kwenye serikali za mitaa, kwenye halmashauri. Kwa hiyo furaha ya kisiasa katika nchi bado haijarejea, na bado ana kazi kubwa sana ya kuifanya hiyo, kwa sababu kwa bahati mbaya chama chake anachokiongoza, Chama cha Mapinduzi, kimekaa kijeshi. Nafikiri neno mapinduzi limekaa kijeshi. Hata wenyewe ndani ya chama chao hakuna uhuru wa kutosha kuweza kuzungumza, kwa sababu chama chenyewe kimekaa kijeshi, na kimekaa kimfumo. Sio chama cha wananchi, sio chama cha umma ambako uendeshaji wa chama unakuwa ni wa wanachama. Chama cha Mapinduzi uendeshaji wake ni wa viongozi, na bahati mbaya hata vyama vingine vya upinzani navyo vimeiga huo mtindo, navyo vimekuwa vyama vya viongozi, sio vyama vya wanachama. Kwa hiyo bado tuna shida kidogo katika uendeshaji wa shughuli za kisiasa katika nchi. Pengine hilo alichukue kama ajenda na angalie namna ya kuweza kulishughulikia. Kwa hiyo kiuchumi anafanya vizuri, kijamii anafanya vizuri, kisiasa bado ana kazi ya kufanya kwa sababu alirithi. Sio tatizo lake, amerithi haya mambo kutoka huko nyuma, na anahitaji muda. Na naona kwa sababu ameanza kuongea na wapinzani, ameanza ku reach out, kutafuta maridhiano, na mimi ningefikiri katika kutafuta maridhiano asiwasikilize sana wanaomzuia kuridhiana, kwa sababu nchi hii inahitaji kupumua, ilikuwa imevimba sana. Asiwasikilize wanaomzuia kukubaliana na maridhiano. Shughuli za kisiasa ni za wananchi, ndizo zinazowapa uhalali watawala wetu kutawala. Kwa hiyo wananchi waliofungwa miguu na mikono na midomo hawawezi kutoa ridhaa ya kutosha kwa watawala wetu. Na hili nalisema kwa sababu mimi naamini katika serikali inayoogopa wananchi kuliko wananchi wanaoiogopa serikali. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo mama anahitaji aichukue na angalie namna ya kuweza kushughulikia.
Rais Magufuli tutamwenzi kama mwanaharakati. alikuwa pendwa na harakati, lakini yeye mwenyewe alikuwa mwanaharakati. Alikuwa ni mwanaharakati kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo watu wengine hawezi kufanya nini? Kuvifanya kwa kuonyesha kwamba anaguswa na shida za wananchi. Kwa hiyo alikuwa tayari kuvunja sheria, kupinda mambo kwa lengo la kutaka kutimiza kila anachotaka kufanya. Kwa hiyo mimi ninamuona kama alikuwa ni mwanaharakati. Alikuwa ni mwanaharakati. Tutamuenzi kwa uthubutu wake wa kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Ninaweza kusema tunaweza tukamuenzi kwa hayo. Lakini tatizo la mambo haya ya vitu vinavyoshikika ni rahisi sana kuvisahau. Angalia sasa hivi vita ya Urusi na Ukraine. Ukraine kalikuwa ni kanchi kazuri, kamejengeka, kana miundombinu mizuri. Lakini sasa hivi ametokea kichaa mmoja, amepiga kila kitu, amefanya nini? Ameharibu. Kwa hiyo hivi vitu, majengo, mabarabara, madege, sio vitu vya kukumbukwa. Kwa sababu vinaweza kufanya nini? Kuharibiwa wakati wowote. Ni fundisho kwa watawala wetu kuwekeza katika mioyo ya watu, katika values, katika tunu, kusudi iwe rahisi kuwakumbuka. Hivi vitu, majengo haya, ma TV, sio vitu gani, makamera yenu haya, ni rahisi sana kusahaulika ndani ya mwezi mmoja, tukawa hatukumbuki kama tuliwahi kuwa na kamera hapa. Kwa hiyo bahati mbaya, kwa maoni yangu, ni maoni yangu na nyinyi mnaya kwenu, Mheshimiwa Rais aliwekeza sana katika vitu ambavyo ni rahisi sana kuharibiwa na watu, na tayari wameanza kuviharibu. Mioyoni mwenu mnaye, si mna vitu vyake bado mnaviona, lakini siku vikiondoka hamtamkumbuka. Siku vikiondoka vitu hamtamkumbuka. Lengo langu, changamoto yangu nayo jaribu kuwapa, watawala wetu wanahitaji kuwekeza katika mioyo ya watu. Katika mioyo ya watu. Na viongozi wa dini wanachukuliwa kama washauri. Ni baraza la ushauri linaloweza kutoa maoni kwa watawala. Na hii si kwa mkuu wa nchi. Mimi ningesema hata afisa mtendaji wa kata anayekaa kwenye kata yake asikutane na viongozi wa dini walio katika maeneo yake, anapoteza fursa moja muhimu sana. Mkuu wa wilaya asiyekutana na viongozi wake wa dini anapoteza fursa moja nzuri sana. Mkuu wa mkoa asiyekutana na viongozi wake wa dini kusikia wanasema nini, wanashauri nini, anapoteza fursa moja adimu sana inayoweza kumsaidia kurahisisha kazi yake. Kwa nafikiri na Mheshimiwa Rais anapenda sana kutumia, na amekuwa akikutana na viongozi wa dini, na tumekutana naye siku za karibuni na tulikuwa na mazungumzo mazuri. Mwaka mmoja anaenda mbele bana. Mwalimu cha kumwambia hasa. Pengine hilo ndio swali zuri zaidi kuliko maswali mengine nayo ulizoulizwa, kwa sababu haya aliyoyafanya mazuri yamekwisha fanyika, si ndio? Yamekwisha fanyika. Tunatakiwa kuangalia wapi? Mbele. Na hii ni shida kubwa ninayoiona. Watu wetu wanapenda sana kusifia sana yaliyofanyika badala ya kushauri juu ya yanayokuja mbele. Mimi nafikiri Mama Samia Suluhu Hassan ana kazi kubwa sana mbele yake. Nina mambo matatu ninayofikiri anahitaji kuyaangalia. Jambo la kwanza ni vita ya rushwa. Hali ya rushwa nchini kwa sasa hivi inatisha. Si kwamba ameileta yeye, actually ilikuwepo, sema watu walikuwa waoga kusema. Lakini kwa kuwa sasa kali yale maisha ya hofu hofu yameondoka, hali ya hofu hofu imeondoka, hali ya rushwa inatisha sana. Na naweza kusema kila sehemu. Tena sasa niache kunyosha vidole. Naweza kusema hata sisi wenyewe katika mashirika ya dini hatuko salama. Hatuko salama. Mimi mwenyewe napambana sana hapa nyumbani kwangu. Ukiona hii habari yarudi kesho ya kukalisha watu mahali fulani wanasubiri huduma kwa muda mrefu, ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa. Hakiko sawa. Kwa hiyo hali ya rushwa nchini inatisha. Taasisi ya kupambana
na kuzuia rushwa PCCB Takukuru, kwa maoni yangu imekuwa co-opted, imemezwa na mfumo kiasi kana kwamba haiwezi kufunction tena kushughulikia masuala ya rushwa kikamilifu. Wako maafisa na hasa mkuu wake mkurugenzi mkuu wa Takukuru, ni mtu safi mwadilifu, sijapata kuona lakini usafi wake binafsi hauwezi kusaidia taasisi. Anahitaji kutoa makucha na kuhakikisha kwamba vita ya rushwa hapa nchini inapunguza, haiwezi kumaliza. Tuna mfumo mbaya unaotokana na katiba ambao hauwezi kuruhusu rushwa kuisha nchini. Mfumo wetu wa kikatiba na utawala hauruhusu rushwa kuisha nchini. Kwa hiyo anachoweza kufanya ni kujitahidi kupunguza, lakini si kumaliza tatizo la rushwa hapa nchini. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais anahitaji kupambana nalo ni la vita ya rushwa hapa nchini, ambayo imeshamiri tangu unapoamka. Ukiingia barabarani, ukienda ofisini, ukienda mahali pa kupata huduma, ukienda mahali popote, hata nyinyi wenyewe mnajua, kwa sababu mnakwenda kupata huduma maeneo mbalimbali, kama hujawezesha au hujajiongeza kupata huduma haraka na kuondoka, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa hivi hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili mimi ninadhani lipo katika ubadhirifu wa fedha za umma. Ubadhirifu wa fedha za umma katika miradi mbalimbali hii tunayoona inaendelea kila mahali unakogusa, kuna dalili pevu za kuonyesha fedha zinazotolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali si zote zinaingia katika miradi, zinatafunwa, zinafuatiliwa, na kila mtu anakimbia haraka sana kunyakua. Ili sasa hivi afisa ambaye hali fedha ya serikali ya miradi anaonekana ni mshamba huyu, amezubazuba na ofisini apendwe mahali pa kazi, yani huyu asiyefanya mbinu za kupata hiyo fedha anaonekana ni mjinga, afai kabisa, amezubaa, atakufa maskini, atatoka maskini. Kwa hiyo uraji wa fedha za umma hali ya uraji na katika miradi yote hii mnayoona, sio miradi ya kimkakati, wameitafutia majina ya ajabu, miradi ya mkakati, ya kimkakati, miradi sio yafanya, yote imejaa uraji. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili ambalo mheshimiwa anahitaji kulifanyia kazi. Eneo la tatu ambalo kwa kweli mimi limekuwa likinikera muda mrefu ni hili la kumgeuza rais wetu kuwa waziri wa fedha. Rais anatoka anakwenda kwenye ziara, anasimama mbunge hapo, mheshimiwa rais tafadhali niongezee mashimo mawili ya choo hapa. Akienda mahali fulani, mheshimiwa rais tuletee hela, tunakushukuru umetuletea hela, tumeongeza chumba kimoja hapa. Sasa mheshimiwa rais na fedha, mbona kama ni wanamtwisha mzigo usiokuwa wake. Kwa hiyo rais wetu amegeuzwa waziri wa fedha, na hii nafikiri sikuwahi kuiona katika serikali nyingi za nyuma. Anahitaji kuikemea kwa sababu fedha zikishaidhinishwa bungeni kwa mjibu wa katiba yetu zinakwenda katika maeneo. Huhitaji tena kumsumbua mheshimiwa rais, inakuwa kana kwamba unataka akupe hela yake mwenyewe, aache kutunza familia yake achukue hela kukupa wewe uende kuongeza mashimo mawili ya choo mahali fulani. Ili eneo ni eneo ambalo tumeliendekeza, lakini nafikiri si afya kwa afya ya utawala bora, kwa sababu inamfanya rais kila wakati kukaa anafikiria muongeze, inamlazimisha rais kukaa akifikiria kujibu maombi ya watu wanaomuomba hela. Niweza kusema yanahitaji kuangaliwa, lakini yako mengi. Hayo matatu ni dhani ni yaseme.
katika